Acha hivyo. Mkiendelea, Kalonzo ataenda Rift Valley na atarudi hapa bila kichwa. Watu wamewacha ujinga. Wacha nirudie. Mutula Kilonzo Junior, ukiendelea kutuzi William Ruto wakati yako Ukambani, watu wa jamii ya mahali Ruto anatoka watakasirika. Na Kalonzo ataenda kuomba kurugura huko na atatandikwa na atanyongwa, atarudi hapa na sanduku. Kwa hivyo mtu mwingine akija hapa kwetu kuomba kura, apewe ruhusa bila kutusiwa. Apewe ruhusa bila kuonyeshwa heshima ndogo. Ndio Kalonzo naye akienda mahali ingine, aonyeshwe heshima na aheshimiwe, aombe kura zake. Bwana asifiwe.